ya watoto pamoja. Kusamea nilikusamea, lakini kurudi sitarudi. Gai, naomba msamaha tafadhali, ndio nilikukosea sana. Nilikusamea kitambo. Sasa unasema utarudi lini? Eh? Unasema utarudi lini? Nimekwambia sitarudi. Gai, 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 gai. Fanya nini sasa? Uoe. Woi. Badari nisamehe, mtu usamehea mtu. Nilikusamehea sisi, nilikwambia kitabu nimekusamehea. Sasa nataka nilee watoto peke yangu. Watoto nimelea. Tumelea watoto. Sikukuacha wakati walikuwa wadogo. Niko nataka urudi tumalizie kulea watoto. Rudi, kirudi. We, kati. Hii miaka tuko nayo sio mambo ya kuweza kutafuta bibi wengine ama wanaume wengine. Hii ni wakati wa kulea watoto. Mm-hmm. Watoto wetu wakuje one guka na susu wao sisi sasa. Kwa hivyo tuko na time ya kutengeneza. Naomba uwe na nafasi ya kunisamehe. Hiyo ni ombi langu. Okay. Na kuombea Mungu akubariki sana. Mm-hmm. Na kupenda sana. I love you like more than avocado. Hata unajua, mimi napenda avocado sana. Unajua. I love you more than that. I need you in my life. Nakupenda sana. Tumetoka mbali sana. Tumefanya vibarua mingi. Tumeng'ang'ana sana katika hii maisha. Wacha kupatia na shetani nafasi. Let's move on. Samee. Hata mimi usanifanyia mengi. Tika kusamea. Kwa babae ni samee. Nikiria hilo. Nikupatia muda. Hata kama.